Karibu kwenye simulizi na kwenye kwa jina la Rosemary. Nizile tuku kukwambia, kama bado uja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi fanya hivi, subscribe alafu bonyeza alama kengele. Msimulizi wako ni itwa Karen Steve ambaye napatikana kwa sim namba 0621-316026. Tuende pamoja mwanzo mpaka mwisho wa simulizi yetu. Enjoy! Kwa jina naitwa Rosemary, ninapokuwa nikitembea mtaani nilijua naonekana kwa mnyonge. Sio yani ajabu, maana hata watu wale nikodolia macho. Bibi harusi gani anatembea peke yake mahali tena bila mumewe? Sio swala la kawaida. Walakini sikufikiria sana juu yake kwa sababu nilitarajia kupata upendo katika nyumba yangu mpya. Niliburuta mizigo yangu huko nikielekea niendapo mtaani hapo. Lazima awe tajiri sana, nilijisemea huko nikitazama uelekeo wa ramani niliopewa. Nilifika kwenye geti kubwa lililo mbele ya nyumba kubwa ya blue yenye kung'aa. Mtu mbele kwa getini alifungua na kuniingiza ndani, lakini tayari alijua nitakuja. Niliingia ndani ya jengo hilo na kutazama huko na kule kwa mshangao. Ilikuwa ni kubwa alafu nzuri sana. Mara tu nilipoingia ndani ya sebule kubwa, nilijua kuna kitu hakikuwa sawa kwa nyumba hiyo. Nilitazama huko na kule na kuacha mizigo yangu imesimama kando ya mlango. Macho yangu yalizunguka kwenye kuta na kuona picha. Picha ya mwanamke mzuri. Nikasogea karibu na kuitazama ile picha. Bibi huyo alikuwa nani? Ni kwa nini picha yake au zake zilikuwa kwenye kuta zote za sebule? Nilihisi kutukana kidogo. Sawa, nilisikia kwamba mume wangu alikuwa na mke, lakini alikufa. Hata baada ya kujua na kuja siku hiyo hiyo, bado nilikutana na picha za kipumbavu. Hasira ilinipanda huku nikimtazama yule mrembo kwenye picha. Nikainua mkono wangu na kuitoa picha ukutani, huku nikitazama kwa makini. Nilitazama pande zote. Hapatakuwa na mtu ndani ya nyumba. Nilikuwa nataka kuondoka. Iliyofuata, nilisikia geti likifunguliwa. Nilichungulia dirishani na kumuona mwanaume wangu akiwa anatoka kwenye gari kwa namna fulani hivi. Niliingiwa na hofu nilipoona sura yake, uso wake usiokuwa na tabasamu. Kwa haraka nikaanza kurudisha zile picha kwenye eneo lake, alafu mlango kafunguliwa akaingia. Niligeuka haraka kumtazama na kulazimisha kutabasamu. Nipo. Nilimwambia, lakini macho yake hayakuwa kwangu, yalikuwa kwenye picha ukutani. Hizo picha sio za mchezo. Maneno hayo ni kutoka kwake, yalinifanya nitetemeke kwa hofu. Sauti yake ilikuwa ngumu na nini, ilibidi nifikirie ikiwa anavuta. Ni nani kwenye picha? Si hata umwangalie mke wako mpya na kumkaribisha? Niliuliza kwa upole huku akigeuka kunitazama. Bado ustahili kuangaliwa hadi nywele zako zitakapofungwa. Alisema huku akinitazama, yani kama vile amechanganyikiwa. Mimi nikaanza kujiuliza, anamaanisha nini hapo? Siku zote nilikuwa napenda kufanya nywele zangu kuanguka karibu ya mabega yangu. Lakini ghafla nilitazama tena picha hizo na kukagua. Msichana kwenye picha alikuwa amefunga nywele zake. Picha zake zote. Nikatazama tena. Eric, najaribu kusema nini? Nilimuuliza. Alikuwa anajaribu kunifanya nionekane kama mwanamke wake aliyekufa. Sauti ya kitu kikivunjika nyuma yangu ilisikika. Nilishtuka na kutazama nyuma. Nilishtuka tena nilipoona vipande vya kioo vimetawanyika kwa picha moja pale sakafuni. Sikurudisha vizuri, ndo maana ikaanguka. Nilipogeuka nyuma kumwangalia, nilihisi kama ardhi inafunguka na kunimeza. Alikuwa na hasira na ghafla tu alianza kunifuata. Nikaanza kurudi nyuma nikitamani nipige kelele. Alinifuata hadi nilipo. Nilifumba macho kwa nguvu kunikihema tena kwa uoga. Eric alinishika mkono alafu akauma meno. Nitaacha ipite kwa sababu wewe ni mgeni hapa na ujui mambo yanayoenda huko. Usivuke mpaka yako, unaelewa? Sawa. Nenda chumbani kwako. Pandisha hapo mkono wa kulia.
Nilitetemeka huku kuelekea kule kwenye mizigo yangu na kuinyanyua. Nilielekea juu bila kurudisha macho nyuma. Nilijaribu kupambana na machozi ambayo yalitishia kunitoka. Nilipofika kwenye chumba changu, niliruhusu kuingia ndani na kufunga mlango. Nilitazama chumba changu kipya, lakini nini maana ya hii? Mimi ni aina fulani ya kijakazi mpya wa nyumba au yaya au vipi? Sikupaswa kuwa katika chumba kimoja kama kile. Yani niliwaza sana. Kikawaida tu, kwa akili ya kawaida, kiukweli na kiuhalisia, sikupaswa kabisa kuwa katika chumba kimoja na mume wangu. Nilijaribu kujiuliza. Ngoja kwanza. Nilihisi kutaka kupinga, lakini nilizuia hasira na kukaa kwenye kitanda changu kikubwa chenye duvet. Sikuwa na chaguo katika jambo hili. Mimi ni nani? Sina mtu. Niliolewa na Eric tu kwa sababu sikuwa na chaguo. Nilikuwa yatima niliyeponea kifo cha shida. Ilionekana kana kwamba ameniokoa tu. Nilitazama tena chumbani kwangu. Ilikuwa ni chumba kizuri. Nilisikia mlango wangu unagongwa, nikausogelea mlango na kuufungua. Mwanamke mmoja labda katikati ya miaka 30 alikuwa amesimama nje ya mlango. Alipiga magoti kabla kuzungumza. Madam, karibu wakati wa chakula cha jioni. Umefika. Njoo hapo chini. Mr. Eric yuko tayari anakungoja. Yule mwanamke alisema maneno hayo. Sawa, nitashuka baada ya dakika moja. Nilimjibu na kuondoka. Nilirudi ndani kutafuta kitu kingine cha kuvaa. Nilishuka na kwenda kwenye dining. Eric alikuwa tayari amekaa pale. Hakunyanyua hata jicho. Nilipokuwa nimekaa, nilikuwa nimekaa mkabala na yeye. Nikaanza kula. Nilishtuka nilipoinua kichwa changu na kumwona Eric anatazama nywele zangu. Alikuwa anaangalia nini? Kwa nini usifunge nywele zako? Siku zote nilipenda nywele zangu zianguke kwenye mabega yangu. Nilijibu kwa kujitahidi kukwepesha macho yake. Nilipata ujasiri wa kuamua kumuuliza kuhusu swala la chumba. Ina maana mimi nitalala kwenye chumba hicho? Nilimtupia swali ghafla, huku nikiwa nimemkazia macho. Unaniuliza swali la aina gani? Nilidhani mimi ni mke wako, hatupaswi kuwa na chumba kimoja? Nilimuuliza tena huku nikikwepa macho yake. Hilo nitaamua baadaye, akajibu. Nilimtazama na kujaribu kusema kitu kingine wakati mpishi akifikisha chakula cha jioni kwenye tray kubwa. Aliweka tray mezani taratibu tu, akaweka kisha na kuondoka kwenda kuchukua vinywaji. Nilijisikia vibaya na kujaribu kuandaa chakula cha jioni, lakini sikuweza. Eric alichukua chombo na kujipakulia chakula chake ambacho alikuwa ameletewa muda huo. Hakunijali kabisa. Sikumjali na mimi nikachukua mlo wangu tu, tukaanza kula kimya kimya. Mpishi alirudi na kinywaji na kutuacha karudi jikoni. Katikati ya chakula, Eric alisimama ghafla, akaondoka kwenye chakula. Nilimtazama huku akiwa anapanda ngazi kuelekea chumbani kwake, upande mwingine tofauti na kule aliponiambia niende mimi. Nilitamani kuiona sehemu ile ya nyumba, nikaamua kumfuata bila kujulikana. Kwa hiyo nilisimama na kupanda ngazi pia. Nilikuwa namfuata nyuma nyuma. Nilichunguza na kuchungulia kule kutoka kwenye ngazi na nikaona jambo la kushangaza. Eric alisimama mbele ya mlango ambao ulikuwa ukitazama juu ya ngazi moja kwa moja. Akatazama nyuma. Kwa haraka nilikwepa na kuchungulia tena na kumuona akiutoa mkufu kifuani mwake ambao ulikuwa chini ya kitambaa chake. Akatoa ufunguo mmoja uliokuwa ukining'inia kwenye mkufu ule na kutumbukiza kwenye tundu la ufunguo wa ule mlango. Kisha aliingia huku akiufunga mlango kwa nyuma. Nilitoka mafichoni na kutazama mlangoni huku nikiwa nimedua. Ni nini? Mkufu? Ufunguo unaoning'inia kwenye mkufu? Nini hasa kilikuwa kinaendelea? Sikuweza kujiuliza, nilianza kupanda ngazi tu. Nilisimama mbele ya mlango na taratibu kufikiria kitasa cha mlango ule. Nilishika na kufungua, lakini niliganda mara moja huku mlango ulishafunguliwa. Macho yake yalinipiga kama radi nilipokutana uso kwa uso, na wakati huo huo nilijaribu kuona nje ya chumba, lakini kulikuwa kuna giza nyingi sana.
giza kabisa kwamba sikuweza kuona kitu. Alifungua mlango na kunikazia macho huku akijaribu kulazimisha nimwangalie. Nilijaribu kulazimisha tabasamu la uoga. Samani, lakini na wasiwasi na wewe. Wewe kumaliza chakula chako. Nililazimisha maneno kutoka kinywani mwangu. Eneo hili haruhusiwi mtu yoyote. Lazima niruhusu mpaka mtu kuwepo hapa. Hili nitaruhusu lipite kwa sababu wewe ni mgeni hapa. Hapa ni mahala pangu pa faraga. Umeelewa? Aliniuliza na mimi nikaitikia kwa kichwa tu. Alitoka nikarudi mezani, aliungana na mimi baadaye tukamaliza kula kimya kimya. Alitoka kwanza kuelekea chumbani kwake. Nikazama kwenye mawazo. Nikatazama muda, ilikuwa ni karibu saa 8:30. Sikuwa na usingizi bado, niliamua kuangalia nje. Niliweza kuona vizuri maana kulikuwa kuna taa kubwa kwenye kona zote za kiwanja hicho. Nilienda kwenye bustani kuona maua mazuri na nikaona kaburi lake, mwanamke wa Eric ambaye amefariki. Mwanzoni hofu ilinishika, lakini nilirudi katika hali yangu ya kawaida na kwenda karibu kuona. Ilipambwa na marumaru za rangi tofauti na kulikuwa kuna taa mishumaa karibu nayo. Kwa nini kaburi liwe zuri sana? Alikuwa anampenda kiasi hicho? Nilirudi ndani ya nyumba baada ya kutazama huku na kule. Nilioga haraka haraka na kuingia moja kwa moja kwenye nguo za kulalia kabla hata ya kulala. Asubuhi iliyofuata ilikuwa kama jana, kwamba hakuna kitu. Nilifunga macho yangu kisha nikayafumbua tena. Nilipomaliza kuoga na kuvaa, nilisikia gari la Eric likitoka nje ya geti. Nilitazama chini kutoka dirishani, nilifikiri jinsi angeweza kuondoka nyumbani mapema. Nilikuwa nikisuka nywele zangu wakati napika. Mpishi ambaye alikuwa ananiambia jina lake alikuwa Felicia, alikuja kuniita kwa ajili ya kifungua kinywa. Sikuwa na njia kabisa, lakini nilishuka hivyo hivyo. Nilikula na kunywa juisi ya machungwa. Nilitaka kufuta meza lakini alisisitiza atafanya yeye. Koi nilimruhusu tu. Sikuwa na kitu kingine cha kufanya. Nilizunguka nyumba, nilichukua remote ya TV na kuwasha. Nilipotazama ukutani kuona sawa, yani nikaangalia saa ya ukuta. Haikuwa inafanya kazi. Nikasimama na kuitoa ukutani, nikiangalia saa kwenye saa yangu ya mkononi na kuirekebisha kabla kuninginiza saa ukutani tena. Nilirudi kutazama TV lakini nilikuwa nimepoteza hamu kabisa. Kwa hivyo nilisimama na kuelekea chumbani kwangu. Nilipotaka kuandaa mambo yangu lakini baadaye nikasema hapana. Nikasema tu ngoja nifanye jambo. Nilipotaka kupanda ngazi, nilitazama nyuma na kugundua kuwa sasa saa ya ukutani inaenda vizuri na ilikuwa inaninginia. Hapo bado ilikuwa nasuasua. Kuna muda inafanya kazi vizuri, kuna muda haifanyi kazi vizuri. Ilikuwaje saa zote za ukutani hazikuwa sahihi? Nilirudi na kuweka betri vizuri kabla ya kuninginiza tena. Nilipoelekea chumbani kwangu ili ngazi nyingine ili nivutia tena. Chumba cha ajabu chenye ufunguo mmoja unaoninginia kwenye mkufu kutoka shingoni kwa Eric. Nilipanda ngazi taratibu tu, nikarudi nyuma. Nilipanda ngazi hizo tena. Licha ya kengele ya onyo ambayo ilikuwa inaita sikioni mwangu, licha ya maonyo kutoka kwake jana, lakini nilipuuzia kila kitu na kupiga hatua huku moyo ukipiga kwa wivu. Tena sio kwa wivu tu, bali moyo ukipiga kwa nguvu. Nilitazama huku na kule, yaani kuangalia tu kama kuna watu. Nikageukia na mlango, nikashika kitasa nikanyonga, lakini kama nilivyotarajia kilikuwa kimefungwa kwa nguvu. Nirudi tena lakini hakuna kilichotokea. Nikachungulia kwenye tundu la funguo lile. Kama ingekuwa wewe, nisingefanya hivyo kabisa. Sauti ilisema nyuma yangu na nilijiona tayari nipo ndani ya jeneza, huku nikigeuka kutazama aliongea. Moyo wangu likaribia kuruka ndani ya yani tumbo langu kabisa. Kijana alisimama mbele yangu akiwa amevaa kofia kichwani.
alafu amevaa na apron. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumuona. Pengine alikuwa ni mpishi wa kiume. Niliteremka huko nikijilaumu na kujaribu kusimama pale kwenye hali yangu ya kawaida. Niliogopa sana sikwambie mtu. Kijana yule alikuwa mpishi. Kiukweli nilitetemeka sana. Nilijaribu kusimama ili nikae vizuri. Nani wewe? Nani wewe? Nilimtupia swali huku akinitazama na kuinama kidogo. Lazima uwe mke mpya wa bosi. Karibu nyumbani, naitwa Michael. Yule jamaa alisema huku akiniacha natetemeka na nikamtazama. Lo. Alikuwa na sauti tamu ya kupendeza na ya kufariji. Macho yetu yalikutana na kweli nilihisi cheche kati yetu huku nikitikia kwa kichwa. Asante Michael. Alitabasamu na kunitazama, kisha alitazama mlangoni. Huhitaji kuchungulia kwenye tundu la ufunguo. Hakuna cha ajabu hapo, ni chumba cha binafsi cha bosi kwa vitu muhimu tu. Hatapenda kukuona unafanya hivyo unavyofanya. Michael aliniambia na nikakubali kwa kichwa. Alinirudisha chini na kuingia jikoni. Nilimzuia. Nyumba hii ni kubwa na ya kuchosha. Sijui kama naweza kuungana na wewe kufanya lolote. Nilimuuliza, alitazama chini mkono wangu ukamshika mkono. Nikamtazama tena huku akilazimisha tabasamu. Kwa kweli sina la kufanya. Yani sijui hata nisemeje. Sikiliza, Felicia yuko zamu asubuhi ya leo. Kwa hivyo lazima niende chumbani kwangu na kuendelea na ninachokifanya huko. Kwa hiyo unaweza ukaona hilo litawezekana mama. Mike alisema na akatabasamu. Umenifanya nitabasamu kweli kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Nimetabasamu, tena tabasamu kutoka moyoni. Jina langu ni Rose. Niite Rose na sio Ma. Kwa kweli sijui, lakini uso wake ulionekana kufahamu moyo wangu kana kwamba ninamjua kwa maisha yangu yote. Kama kweli tumekutana tena na tena. Mr. Eric hayupo asubuhi na najua hata rudi hadi jioni. Hebu niungane na wewe. Lakini mimi ndo nimesema niungane na wewe nifanye chochote unachofanya kwenye chumba chako tafadhali. Niko mpweke humo ndani. Nilisema huku nikimshangaa na kumshangaza kwa kila neno nalosema. Kisha akaona hofu. Hofu imetanda usoni mwake. Samahani, lakini siwezi kufanya hivyo. Tafadhali uniwe radhi. Alisema na kujaribu kwenda aliposii tena. Kulikuwa kuna sura ya kukubali kwake huku akitikia kwa kichwa na kuniambia nimfuate. Sikuweza kuelewa ina furaha niliyohisi nilipokuwa nikimfuata Michael chini kwenye vyumba vya wafanyakazi. Tuliingia ndani kwa siri na haraka akafunga mlango. Nilihisi hofu ikimtoka huku akishusha pumzi ndefu. Nilitazama chumba kwake na kutabasamu kwa furaha. Kilikuwa chumba kikubwa na kilikuwa na michoro kadhaa ya kila mahali na alikuwa msanii. Umechoraya wewe? Ndiyo. Alijibu kwa kikaa kitandani. Niliungana naye na kukaa kitandani na mara nilipofungua mdomo wangu kumuuliza yule mwanamke aliyekufa. Honi ya gari ilikuwa nje ya geti. Mlinzi akafungua geti na gari la Eric likaanza kuingia ndani ya boma. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Bosi wangu yuko hapa. Michael aliuliza kwa uoga huku akisimama mbele ya mlango akiomba muujiza. Lakini nilisimama pale tu nikitetemeka. Nini sasa? Ikiwa atanipata kwenye chumba cha Michael, anaweza kaniua. Nitatokaje chumbani bila kuonekana na mfanyakazi wake nje? Nitasema nilienda wapi na asiponena ndani atanikuta natoka chini. Sikuwa na jibu la kujibu. Nilisimama pale tu kando ya kitanda huku nikiwa natetemeka. Nilimsikia akishuka kutoka kwenye gari lake. Usisimame tu hapo, tunafanya nini? Michael alinitupia swali kwa kunong'ona. Nilitazama chumbani, hakukuwa na mahali pa kujificha isipokuwa bafuni. Lakini Eric akiingia na kuamua kunitafuta bila kufikiria mara mbili, nilikimbilia mlangoni na kujaribu kuufungua kwa ujasiri. Lakini Michael alinivuta mkono. Alinitazama kana kwamba nina wazimu. Unafikiri unafanya nini? Atakuona. Michael alisema kwa kunong'ona. Haya, tayari yuko ndani. Akiniona nikitoka humu, nitamwambia nilienda kutazama mandhari nzuri. Niamini tu, na najua ataniamini.
Nilimwambia huku akinitazama kwa hofu na uoga. Nilijiuliza kwa nini aliogopa sana. Nilifungua mlango kidogo na kuchungulia. Hakuna mtu alikuwepo. Bila kufikiria mara mbili na kuangalia nyuma, nilitoka nje ya chumba kisiri na kujibana kwenye ukuta nikiendelea hatua kwa hatua. Nilimsikia Maiko akifunga mlango kwa kielekea kwenye lango kuu la kuingilia na kufunga mlango. Nikakutana uso kwa uso na Eric ambaye alinitazama moja kwa moja usoni mwangu na uso ulikuwa ni kutisha. Nikaanza kuigumizi. Nilitoka kwenda kuangalia mandhari. Nilisema moyo wangu ukipiga kwa nguvu. Hakusema chochote, alinishika mkono wa kulia na kuniingiza ndani. Hauruhusiwi kutoka nje ya nyumba hii bila ruhusa yote, isipokuwa mimi nimetaka, aliniambia kabla ya kuniruhusu niende. Pumzi zilinitoka huku nikimtazama. Nilikuwa na hamu ya kuandamana, lakini sikupata ujasiri wa kufanya hivyo. Mimi nikarudi chumbani kwangu huku machozi yakinitoka. Nikamsikia tu akiondoka. Felicia alikuja kuniita kwa chakula. Sikuwa na hamu ya kula, lakini pia nilichoka kukaa ndani ya chumba changu, hivyo nikashuka tu. Baada ya kula nilisisitiza kuosha vyombo pamoja naye. Mistari akawa amerudi. Nilitoka kwenda kumsalimia. Akatua briefcase yake kwenye sofa na kuketi. Ni kama nirudi chumbani kwangu, ndipo sauti yake ya asira kaniita tena. Nilipogeuka alikuwa anatazama saa ya ukutani. Nani karekebisha saa? Aliuliza, uso wake ukiwa na kinyago cha asira ya ghadhabu. Kiukweli nilichanganyikiwa. Alikasirika kwa sababu nilirekebisha saa? Mimi nilimjibu, na macho yake akatua kwangu na akasimama akanishika mkono na kuukunja. Nilijisikia maumivu huku nikimsikia niachie. Vipi wewe? Usiwahi jaribu tena, unanisikia? Alinipiga sikioni na kuniacha. Aliendelea kwenye saa ya ukutani na akaiondoa. Aliishusha na kuivunja vipande vipande. Kiukweli nilichanganyikiwa na kuogopa. Nini kilikuwa kinaendelea? Alitoka kuelekea chumbani kwake na pia akavunja ile ya kando ya ngazi. Saa 6 usiku nilitoka chumbani kwangu nikiwa siwezi kulala. Kusema ukweli, nilikuwa nikifikiria kuhusu Michael. Nilijiuliza kama atanifungulia mlango na kuniruhusu niingie. Polepole nilishuka ngazi na kutoka nje ya nyumba. Nilitembea taratibu na kuelekea kwenye chumba cha Michael. Nilipogonga mlango wake, taa yake ilikuwa imewaka na nilijua tu hakuwa amelala. Ma, alitamka kunong'ona na uoga. Rosie. Sawa Rosie, unafanya nini hapa? Tafadhali niruhusu niingie ndani, siwezi kulala. Nilimsihi akaniruhusu kuingia, akitazama nje kwa wasiwasi kabla ya kufunga mlango. Huna haja ya kuwa na hofu, Eric amelala na nadhani atakuja hapa. Nilimuuliza na kukaa kitandani huku nikitazama huko na kule. Nataka kujua kuhusu mchumba wa Eric aliyekufa. Tafadhali, unaweza kunielezea kuhusu yeye na jinsi alivyokufa? Alinitazama na kunyanyua mabega. Nitakwambia wakati bosi ametoka kwenda kazini, alinijibu, na mimi nikaitikia kwa kichwa. Nataka unichore. Lakini Rose, tafadhali, siku zote nilitaka mtu kunichora. Nikasema ikitokea nitamwambia. Nilimwambia hayo nikiwa namtazama moja kwa moja. Alitabasamu na mimi nikatabasamu tena. Alinipata ulo safi jeupe na kuniomba nibadilishe. Nilienda bafuni na kutoka huku nikiwa nimejifunga taulo. Niliona mshangao machoni pake aliponiona nikikaribia. Nilijisikia furaha aliponitazama hivyo. Nilifanya nijisikie mrembo sana. We ni mrembo, aliniambia na mimi nikatabasamu. Aliniweka juu ya kitanda na kunifanya nilale ubavu. Alitoa ubao mpya wa kuchora kwenye stendi na kuanza kunichora. Ndani ya dakika 30 nilichanganyikiwa. Nilipopiga jicho kutazama mchoro, ilikuwa ni mimi hasa, hakuna tofauti. Mara mlango uligongwa, sote wawili tuliganda. Nani anaweza kubisha kama sio? Mdomo wa Michael ulifunguka kwa uoga alipojaribu kuongea. Yes, nani hapo? Aliuliza kwa sauti kali. Eric aligonga ngome ya sikio langu. Fungua mlango, Michael, alisema kwa sauti. E Mungu wangu, tufanye nini sasa? Alinong'oneza. Kwa haraka niliingia bafuni na kufunga mlango. Unaweza kufikiria ina uoga nilokuwa na hisi mle ndani. Moyo wangu ulikuwa ukipiga kwa nguvu sana hadi nikadhani angesikia. Michael alitulia na kufungua mlango. Eric aliingia huku akitazama huku na kule. Anataka nini wakati huu ni usiku?
Nilichungulia kwenye tundu la ufungua niliona kinachoendelea. Alipopitisha mikono yake nyuma ya mgongo wake huku akitazama picha iliyochorwa ukutani. Nilikuwa najaribu kuwaza. Nilipita nikaona taa zako zinawaka. Mbona hujalala? Oh, labda nilisahau. Michael alijibu kwa kumdanganya. Sawa. Nitaenda sasa hakikisha umezima taa. Eric alisema na kutazama picha zilizochorwa ukutani. Una michoro mizuri hapa. Kwa nini usiziuze? Ndio nitafanya. Michael alitikia kwa kiwa na matumaini makubwa kwa tayari anaenda. Eric alikuwa karibu kugoka nyuma. Macho yake yalipotoka kwenye ubao wa kuchora. Ilikuwa ni ubao ule wa kuchora ambao nusu ya mwili wangu ulikuwa tayari. Lakini una nini ubao? Eric aliuliza kwa kinyosha kidole na macho ya Michael yalimtoka alipotazama kwenye mlango wa bafuni. Sikuweza kutazama, sikuweza. Nilifumba macho huku moyo wangu kikaribia kutoka mwilini mwangu. Eric alianza kutembea kuelekea kwenye ule ubao. Michael, tafadhali tumia ubongo wako, fikiria kitu cha kumzuia, tafadhali. Nilisali moyoni nikichungulia tena kwenye tundu la funguo. Alikuwa karibu, ghafla Michael alifanya kana kwamba alisikia kitu. Bosi, nadhani nilisikia mtu akifungua mlango mkuu wa kuingilia sasa hivi. Michael alisema huku akishusha pumzi kwa utulivu. Ilimvuruga kabisa. Kweli, nadhani lazima niende basi. Alisema na kutoka na Michael alianguka kitandani akiwa ametulia. Nilivaa nguo zangu haraka na kutoka nikiwa na uso wa kuomba msamaha. Samahani sana kwa kuingia kwenye hili. Nitaka nikuingiza kwenye matatizo, nitaondoka haraka sana. Nilisema huku nikitazama sura yake. Kisha nikatikisa kichwa. Nilirudi chumbani kwangu na kujilazimisha kulala. Asubuhi iliyofuata Eric alikula kifungua kinywa chake peke yake na kuondoka nyumbani mapema tu kama saa moja asubuhi. Nilikuwa namalizia kula na Michael akaingia kwa kiwa amebeba tray kuelekea jikoni na mwanzoni nilijisi vibaya. Kila mmoja wetu alikuwa iko hivyo, lakini mwisho tukasalimiana. Niliingia jikoni na kukutana naye akipanga vitu kwenye freezer. Nilisimama karibu ya mlango na kumtazama akifanya kazi. Kuliniambia kwa utaniambia kienda kazini, sio? Nilimuuliza nikikumbusha mazungumzo yetu jana usiku. Hakunitazama, alikubali kwa kichwa na baada ya kumaliza tuliketi kwenye ngazi kuelekea chumbani kwangu. Jina lake lilikuwa Antonia. Alikuwa mwanamke mzuri. Mimi na Victor, mfanyakazi mwenzangu, tulikuwa chini wakati bwana alipokuja nyumbani kwa mara ya kwanza na Antonia. Alikuwa amejiona tabasamu. Wakati huo alikuwa mtu mwenye furaha. Alimtambulisha Antonia kwetu kama mchumba wake. Tulifurahi kukutana naye. Tukiwa tunarudi chumbani kwetu usiku huo, Victor aliendelea kuniuliza kama sikumuona Antonia alivyo mrembo. Nilidhani alikuwa ni mpuzi tu, kumbe alikuwa serious. Katika chumba ambacho tumekaa, tukiwa tunaongea mambo mengi. Sasa katika chakula cha jioni siku iliyofuata, Victor aliendelea kumtazama Antonia. Kila alipomtazama niliona yani kuna kitu. Nikaamua kumwonya Victor. Aliniambia nisiwe na wasiwasi kwa maana najua anachofanya. Usiku wa siku ya tatu niliona kitu chenye kuniogopesha ambacho kilinifanya nishindwe kujua niwe upande gani. Antonia na Victor walikuwa wamekumbatiana. Waliponiona tu walinipuza kabisa na kuendelea na kuchukua wanakifanya. Nilimwonea huruma Victor kwa maana nilijua ingekuwa vibaya bosi akigundua. Wiki moja baadaye bosi aliondoka nyumbani asubuhi na mapema. Alienda kumletea maua kwa sababu siku hiyo ilikuwa ni siku yake kuzaliwa. Antonia alimkaribisha Victor chumbani kwake kwa furaha. Nilijaribu kumwonya Victor asiende, lakini alinionya tu nisiharibu furaha yake. Kwa hiyo sikuwa na chaguo la kuacha. Alienda chumbani kwake na wakaingia kitanda kimoja huku akiwa anacheka. Niliweza hata kuwasikia kutoka jikoni. Dakika 30 baadaye bosi alirudi akiwa amejaa na tabasamu. Alishuka kutoka kwenye gari lake na kuanza kupanda ngazi. Alifungua mlango wa chumba cha Antonia na maua yakadondoka kutoka mkononi mwake huku akiwa anaita jina lake. Antonia, alipaza sauti huku Victor akimtoa upesi. Hofu ilitanda mwilini mwake na usoni. Antonia alianza kuomba msamaha, lakini bosi alikuwa tayari ameshatoka nje ya chumba. Victor alikimbia kutoka nje pale nyumbani. Antonia alilia, hakuweza kustahimili fedheha ya kila ambacho Eric angemwekea. Akachukua kisu kutoka kwenye drawer na kujichoma kabla ya mtu yote kuingia ndani. Bosi alipoona maiti yake, maisha yake yote, mfumo ulibadilika. Nadhani nimekujibu, hivyo ndivyo alivyokufa. Nilitikia kwa kichwa na kumshukuru kabla hatujaondoka.
Alitoka kuelekea chumbani kwake huku nikiwa nimekaa sebuleni, nilikuwa nawaza angewezaje kujiua, kwa sababu gani. Nilifikiria kwenda chumbani kwa Michael, lakini nilijizuia kwenda. Nisingependa kumweka katika matatizo tena. Nilikuwa naangalia picha kwenye simu yangu ile ambayo nayo mkononi. Nia ni kumweka bize tu. Felicia aliingia sebuleni. Madam, alisema na mimi nikamtazama kisha nikatabasamu. Nini Felicia? Na tayari nimesha kuambia, niite Rose. Nilimkumbusha kumwambia akae chini aliponiambia na jambo la kuniambia. Jana usiku nilipokuwa nasafisha meza ya chumba cha kulia, niliona kitambulisho cha bosi kwenye sakafu. Nilifikiri ni cha muhimu, nikafikiria kupeleka mara moja, lakini nitaka kupeleka chumbani kwako. Niliamua kukuletea wewe. Nilipanda ngazi kuelekea chumbani kwake. Nilipopita kwenye chumba chake cha faraga, nilisikia sauti, nikarudi. Sauti ilisikika, sikumaanisha kuchungulia, lakini nilipofanya hivyo nilishtuka. Sikujua kama nilichokiona ni kweli, lakini mimi kuna kitu nimekiona. Nilisikia sauti ya maombolezo kama vile mtu anafanya mapenzi. Taa ilikuwa inawaka, kwa hiyo nilichungulia kwenye tundu la ufunguo, nikaona bwana akifanya mapenzi na mtu. Alisema Felicia akiketi huku macho yangu yakiwa yamenitoka. Mapigo ya moyo yalianza kudunda kwa kasi kwa kile nilichokisikia. Kufanya mapenzi na mtu? Nilikuwa na uhakika kwa hakika kwamba hakuna mtu aliyerudi naye nyumbani, hakuna aliyekuja kumtembelea. Nilitazama kwenye ngazi huku nikiwa nimechanganyikiwa. Kama alikuwa anafanya mapenzi na mtu mle ndani kwa chumba chake cha faraga, basi huyo mtu atakuwa ni nani? Baada ya Felicia kuniambia hivyo, sikutulia. Kufanya mapenzi na mtu ndani ya chumba hicho chenye giza, atakuwa ni nani? Nilitafakari kumwambia Michael, lakini nilitia shaka kama angeniamini. Nilihitaji sana kuingia ndani ya kile chumba, lakini nitaingia vipi? Haijalishi nitafanya nini, lakini nilihitaji kumwambia Michael. Labda tunaweza kuja na wazo, ili tupidi tu. Kama nilivyotarajia, nilipomwambia hakuamini kwamba bosi wake alifanya hivyo. Itakuwaje kama yeye ni mshirika? Nilimuuliza Michael tukiwa tumesimama kwenye ngazi asubuhi iliyofuata. Angalia, sitaki kuamini chochote unachoniambia, lakini tayari unanitia shaka juu ya bosi wangu. Kwa nini asiache tu? Michael alisema kwa kionekana kuchanganyikiwa. Tafadhali inabidi unisaidie tu, siwezi kufanya hivi bila wewe. Kama ni hivyo, lazima tuje na mpango wa kuingia kwenye chumba hicho. Wewe una wazimu, unataka kufa? Aliniuliza Michael. Nilishusha pumzi na kumtazama. Mimi sio mwenda wazimu. Silika yangu inaendelea kuniambia kuwa kila kitu si sawa katika nyumba hii. Rozi, tukikamatwa? Michael aliniuliza na nikafikiria jambo hilo kwa muda. Lazima tuwe makini na tutakamatwa. Inabidi tuwe na mpango. Nikamwambia tukaishia hapo. Eric alirudi nyumbani mwendo wa saa 5 na kukaa sebuleni. Alikuwa anapiga simu. Nilienda na kukaa nyuma yake nikitazama shingo yake kwa mkufu kama kawaida yake. Ilikuwa imefungwa, yani imefungwa na kuachiwa chini ya nguo yake, yani kwa ndani. Nilimpa salamu na alipomaliza kupiga simu yake akakaa kimya. Alinitazama kuashiria nimfuate. Mwanzoni nilifikiri alikuwa amelewa. Nilipomkaribia niligundua kuwa alikuwa amelewa kweli, lakini bado alijua anachofanya. Alinishika kwa kunitazama machoni mwangu. Amochi ni Rose. Hakuna mtu mwingine anayekumiliki isipokuwa mimi. Mimi peke yangu. Alisema huku pumzi yangu ikiongezeka. Nilishtuka akinishika na kuniminya titi langu. Haya yote pia ni yangu haya. Alisema akiminya, nilifumba macho. Alipokuwa anafanya haya yote, nilitaka sana kusema kitu, lakini kama kawaida nilikosa ujasiri. Aliingiza ulimi wake kinywani mwangu na kunifanya ninyamaze. Ulimi wake niliuhisi kama fimbo chungu mdomoni mwangu. Tulia. Sauti yake ngumu ilivuma katika sikio langu nilipokuwa nikijaribu kupigana na vurugu hizi. Alinipeleka chumbani kwake na kunilaza kitandani huku akinivua nguo. Kisha mkufu kaonekana. Nilijipanga atakapopata usingizi, basi nitamvua. Lakini tulipomaliza kufanya mapenzi, nilishangaa kuniambia niende chumbani kwangu. Nilishangaa. Kwa kawaida mwanaume wa kawaida angelala tu na kuamka siku inayofuata. Lakini baada ya kufanya mapenzi na mimi aliniambia niondoke. Nilijifunga taulo jeupe, nikabeba nguo zangu na kutoka chumbani, na mara nikiwa nje nilisikulia.
nifanye nini? Niliendelea kujiuliza, kisha mpango hatari ukaja akilini mwangu kunifanya niwe na wasiwasi mara moja. Nikiwa bado kwenye taulo, nilikimbia hadi kwa Michael. Nilimjulisha Michael kuhusu mpango wangu na vile nilivyofikiria. Aliogopa, alijaribu kunizuia, lakini nikamwambia tu hakuna kurudi nyuma. Nilitembea huku na kule chumbani kwangu nikisubiri muda mwafaka wa kuanza kazi. Nilijilaza kitandani kwangu na kulala kwa muda kidogo tu ili kupitisha muda. Nilipoamka ilikuwa saa 8:15 usiku. Angekuwa amelala sana sasa, na kwa vile alikuwa amelewa kidogo, angekuwa katika usingizi mzito. Niliingia bafuni na kutoa sabuni mpya nyeupe kutoka kwenye sinki, nikaanza kuelekea chumbani kwake. Kusukuma tu mlango ukafunguka. Nilichungulia na kumwona akiwa amelala fofofu na kukoroma. Niliingia na kusimama nione kama atajitikisa. Hakuna kitu. Niliendelea kutembea taratibu mpaka nilipofika karibu na kitanda chake. Nilisimama na kumtazama mkufu uliokuwa shingoni mwake na ufunguo ulikuwa umetulia vyema kifuani mwake. Nilishusha pumzi nyingi na kujaribu kudhibiti kasi ya mapigo ya moyo wangu, huku taratibu nikianza kuishusha ile sabuni mpaka kifuani mwake. Kwa taratibu sana nilichukua ufunguo kutoka kwa kifua chake, nikasita kidogo ili kuona kama angetikisika. Hakuna kitu. Nilikandamiza ufunguo kwenye sabuni, lakini nilipokaribia kukandamiza zaidi kufanya ufunguo uonekane mzuri kwenye sabuni, Eric alianza kugeuka karibu kuamka. Baba, Bwana, nisaidie. Nilisali huku nikishika ufunguo kifuani mwake. Baba, Bwana, naomba endelee kulala, lakini naomba. Ombi langu halikuweza kuwa hivyo. Eric alikuwa anaamka. Macho ya Eric yalikuwa yakifumbuka. Mungu, nililia moyoni huku nikikaribia kuzimia. Tafadhali, mfanye arudi kulala. Niliomba, muujiza ukatokea. Eric aligeuza uso wake na kurudi kulala. Akafunga macho yake. Nikashusha pumzi kwa utulivu na kubonyeza ufunguo kwa nguvu zaidi kwenye ile sabuni kabla ya kurudisha ufunguo kifuani mwake kwa uangalifu. Kimya kimya nikanyatia mlango na kutoka nje. Nikafunga mlango kimya kimya. Nikiwa nje nilikimbia na kukimbilia chumbani kwangu na kufunga mlango. Nilitazama sabuni mkononi mwangu, nikasema tu, kesho nitakuwa na kopi ya ufunguo. Nilihisi shujaa jasiri. Sikuweza kulala kwa sababu nilikuwa na wasiwasi. Niliomba tu kila kitu kiende sawa. Walakini nilishangaa niliposhtuka asubuhi iliyofuata kumwona Eric ameketi sebleni asubuhi sana. Nilishtuka, ina maana kuwa anaenda kazini. Nilimsalimia na kuketi kwenye sofa lingine huku nikitazama TV. Mike aliingia akiwa amebeba tray la vinywaji na kumpa kinywaji Eric ambaye alichukua na kunywa. Sikutulia, nilikosa subira. Eric alikuwa bado anafanya nini nyumbani? Niliangalia saa yangu ya mkononi, ilikuwa karibu saa 3. Alipokea simu kutoka kwa mmoja wa wafanyakazi wake. Nimekwambia siji na sihitaji mtu yeyote kunipigia simu. Niko likizo, nahitaji kupumzika, sawa? Mwambie HR agairi miradi yote hadi wiki ijayo nitakaporudi ofisini. Sawa? Naweza kufanya mikutano bila mimi, alisema Eric. Kiukweli nikamtazama Michael kwa masikitiko kabla hajatoka sebuleni. Nimeamua kwenda likizo na kupumzika kwa muda. Unataka kwenda wapi? Aliniuliza. Nilimtazama na kutazama mikono yangu na kuwaza kwa muda. Niliwahi kufikiria niende wapi siku moja. Sikuweza kufikiria chochote zaidi ya hayo tu. Sikutaka kumwambia chochote kwa sababu sikutaka kuingia kwenye chumba hicho, ndio ilikuwa kipaumbele changu. Siwezi kufikiria popote pale. Nafikiri nitakaa tu nyumbani na kutunza nyumba. Nilijibu nikitarajia angekubali. Felicia iko hapa. Nifanye nini? Kubali unaenda wapi? Niliwaza nimwambie kitu gani ya kubali kwamba siendi. Nilisimama tu. Mimi ni mgonjwa kidogo na sidhani kama naweza kusafiri katika hali hii. Nilimwambia tu, akanitazama kisha akatazama pembeni. Saa 6 mchana alivana kutoka nje, labda kutembelea rafiki. Nilijua haukuwa wakati mwafaka wa kutoka na kufanya kazi, lakini niliona nifanye tu. Nilienda kwa Michael na kukutana na Michael akimwagilia bustani. Rozi alitamka jina langu akatazama huku na kule na kuniingiza chumbani kwake. Unaenda wapi? Nitaka kukuuliza kama ningeweza kuharakisha kwa vile hayupo, labda ningeweza kumaliza kazi. Nilimwambia, lakini akashika kichwa chake kwa mkono wake wa kushoto na kuvuta pumzi. Alitazama na kunishika mikono. Rose, tafadhali tulia. Wakati huo mwili wangu ulitulia. Ningeweza kabisa kutulia, kwa maana ningeweza kujiweka kwenye matatizo.
ilibidi kuwa na subira. Maiko na mimi tulikubaliana tuwe na subira. Kabla sijajua kinachoendelea, mikono yangu ilishikwa chini kwake kabisa na kukileta kichwa chake karibu na midomo yetu. Midomo yetu ilikutana na kupiga romance. Alinigusa na kunileta karibu huku titi langu likigusa kifua chake. Hata kama ningesikia gari la Eric linaingia, nisingeweza kusimama. Eric alikuwa mjuzi jinsi mkono wake ulivyozunguka mgongoni mwangu, jinsi mdomo wake ulivyokuwa unaninyonya. Nilimsukuma Michael kitandani na kujilaza juu yake. Rose alinitazama kwa macho uvivu akijaribu kupinga, lakini mimi sikusikiliza. Hakuweza kunipinga. Tafadhali Michael, sijawahi kuhisi hivi. Sijawahi kuhisi kama mwanamke halisi hapo awali. Naomba unifanye nijisikie kama mwanamke. Nilimwambia na midomo yetu ikakutana tena. Nilijisikia furaha, furaha sana Michael alipoanza kunivua nguo. Kilichoendelea tunajua mimi na Michael. Baada ya kile kilichotokea kati yetu, Michael alijaribu kuniepuka. Labda alikuwa akijihisi hatia kwa kulala na mke wa bosi wake, lakini sikuwa na hatia hata kidogo. Nilisikia furaha kwa kweli. Eric aliamua kuwa haendi popote na aliamua kukaa nyumbani, kunywa siku nzima na kuingia kwenda chumbani kwake kwenye giza. Lakini kila nilipokitazama kile chumba na kukaza masikio yangu, sikusikia chochote. Nikaanza kujiuliza ikiwa ni kweli Felicia alikuwa na uhakika na kile alichokiona, lakini hata hivyo bado nilikuwa nataka kuingia ndani ya chumba kile. Wiki mbili baadaye nilianza kuhisi mabadiliko fulani katika mwili wangu. Nilitapika kirahisi baada ya kula na kuanza kukwepa mlo. Nililala mapema na kuchelewa kuamka, kitu ambacho sijawahi kukifanya. Pia nilianza kuongezeka upande wa nyuma zaidi. Sikuweza kuelewa, lakini nilipuuzia kwa kuwa ilikuwa ni dhamira fulani hivi kichwani mwangu. Sikuweza kuzuia furaha yangu siku ambayo likizo ya Eric iliisha. Aliamka mapema na kupata kifungua kinywa. Baada ya pale nilichungulia na kumsikia akimwambia Michael anaenda kazini. Nilihakikisha stoki nyumbani. Nilitabasamu peke yangu. Dakika chache baadaye aliondoka na Patrick, mlinzi wake binafsi. Nilihakikisha ameenda, nikajiandaa nikamkazia macho kwenye kioo. Nilishangaa nini maana ya mabadiliko haya. Nilitazama matiti yangu, yani yalikuwa makubwa. Nilikuwa nakula sana. Nilivaa na kwenda kwenye drawer yangu nikatoa sabuni niliyoifunga kwenye mfuko wa plastiki. Niliweka ndani ya begi langu na kukimbia nikitoka nje ya boma. Nirudi saa mbili baadaye nikisali kwa bidii. Eric alikuwa hajarudi. Maombi yangu yalijibiwa. Michael alikuwa akinisubiri kwenye lango kula kuingilia. Umefanya hivyo? Aliniuliza haraka huku akinitazama na kuangalia huku na kule. Ndio, twende ndani. Inabidi tuchukue hatua haraka kabla hajarudi. Nilimwambia na wote tuliingia ndani. Tulifika na kuchungulia huku na kule kuhakikisha kwamba Felicia au mtu mwingine hakuna anayetuona. Ilikuwa ni wakati sahihi. Moyo wangu ulikuwa ukipiga sana. Ikabidi nimshike mkono Michael tulipokuwa tunapanda ngazi kuelekea chumbani cha Eric. Tulipofika pale tulisimama mbele ya mlango. Nilitoa funguo na kuingiza kwenye tundu la ufunguo. Mkono wangu ulikuwa unatetemeka sana. Sikuweza kugeuza funguo. Michael alinishika mkono na kunigeuza. Mlango ulifunguliwa na nikasukuma mlango kwa upole. Mimi na Michael tulizama na kuitikiza vichwa huko tuliingia ndani. Tukafunga mlango na kukagua ukuta. Nikapata switch ya taa. Nilipata moja na nikaibonyeza. Nuru ilitanda chumbani, tukageuka. Huko mapigo ya moyo yakienda kasi. Kisha moyo wangu ukaacha kupiga niliposhika mkono wa Michael na kupiga mayowe. Mungu wangu! Michael alifoka kwa kifumba macho huku tukiwa tumeshikana. Hapana, hapana, hapana. Nililia huku nikifumba macho yangu. Karibu nidondoke. Michael alinishika kwa nguvu. Maiti ilikuwa juu ya kitanda. Ilikuwa maiti ya Antonia. Masikio na pua vyote vilifungwa kwa kitambaa cheupe. Uso wake, Mungu wangu, mweupe sana. Sikuweza kustahimili kutazama. Nisingeweza. Sikuweza kupumua. Sikuweza. Hapana, e Mungu wangu, zima taa. Michael alinong'oneza huku nikizima taa. Kila mahali kulikuwa giza, giza sana. Tuliweza kusikia sauti za hatua zikikaribia kile chumba. Eric, lazima awe binadamu. Tena binadamu sio wa kawaida. Hatukusikia gari lake likiingia ndani. Inakuwaje anajua wakati chumba chake kiko kwenye hatari? Kulikuwa kuna mengi ya kuogopa. Mungu wangu, Mungu wangu. Eric alikuwa hapa. Alikuwa akija ndani.
Bosi, njoo uone kitu chini. Tulimsikia Patrick akimwambia. Ni nini? Eric alimuuliza kwa hasira. Kiko chini bosi. Akatoa funguo kwenye tundu la ule mlango. Akamfuata Patrick. Nilimwangukia Michael, akanishikilia kwa nguvu nisianguke. Tulifungua mlango na kuchungulia nje, kuna mtu alionekana. Kimya kimya na taratibu tulitoka nje ya chumba kile, ingawa nilijaribiwa kuamua kutoka humo. Yaani kuna maiti ndani ya nyumba moja na mimi. Tulifunga mlango na kuteremka haraka haraka. Michael aliingia jikoni huko nikikimbilia chumbani kwangu kwa uoga. Nikimbilia kwangu huko nikiwa na hema sana. Tufanye nini sasa? Jambo bora zaidi lilikuwa ni kupiga simu polisi. Nilikimbia chooni na kujitupa tena. Nilizani ni kutokana na uchovu na hofu. Nikatoka chumbani kwangu, sikuweza kukaa tu pale. Ilibidi niongee na Michael ili nipate kitu. Hatuwezi kukaa tu ndani. Tena nyumba ndani kuna maiti. Nilimuona jikoni akiwa na mawazo tele. Niliingia ndani na kufunga mlango. Nini kimetokea? Nilimuuliza, kisha akainua kichwa chake kunitazama. Najionea aibu sana. Sikujua kamwe hakumzika, kwa nimekuwa nikiishi na maiti muda wote huu. Michael alisema kwa sauti kubwa. Acha, unataka tusikie? Nina hakika bado yuko karibu. Hebu nyamaza. Nilisema na sikuona uoga machoni kwa Michael huku akinitazama. Tukae kimya. Bado unaogopa nini? Simuogopi tena. Yeye si binadamu? Angewezaje kunifanya mjinga na kuniwekea maiti ndani? Angewezaje? Nilimwamini. Michael alisema kwa kitazama tena akiniangalia mimi kwa hasira. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona akiwa na hasira kiasi hicho. Nilimshika mkono nikajaribu kumtuliza. Tulia Michael. Tunaweza kuwa hatarini akigundua tunajua siri yake. Tunapaswa kuwa na hekima. Nilimwambia, sijui kukuhusu, lakini napiga simu polisi kabla hajachelewa. Je, unajua hii ni uharifu mkubwa? Je, ikiwa sikiliza, kwa vile tukihusishwa, acha tuite polisi mara moja. Subiri, subiri nijue yuko wapi. Nilisema na kuondoka jikoni. Nilimuita Felicia pale sebuleni, akatoka. Umemwona Patrick na bosi wako? Nilidhani alikuwa hapa kitambo. Ndiyo, nilimwona Patrick sasa hivi akishuka kutoka chumbani kwa bosi. Nilipomuuliza alikuwa anafanya nini akiwa peke yake na anaenda wapi, alisema tu bosi amemtuma kwenda kupeleka kitu fulani ofisini. Felicia alisema, na nikamtazama, hisia fulani zikanijia. Sawa, unaweza kwenda. Nilisema, na yeye akarejea kule alipokuwa yupo na alipokuwa anafanya kitu chake. Nilitazama ngazi kuelekea chumbani kwake. Niliogopa kupanda ngazi hizo tena, lakini nilijikuta tu nikipanda ili kuhakikisha kwa kweli alikuwa ndani ya chumba chake au chumba chenye giza. Lakini hakuwepo, sio chumbani kwake, ni sehemu nyingine yoyote ile, lakini hakuwa ameondoka nyumbani. Anaweza kuwa wapi basi? Nilitazama chini kutoka madirishani, lakini kila mahali palikuwa patupu. Nilirudi jikoni na kumjulisha Michael kuhusu mazungumzo ya Patrick na Eric. Kiukweli siwezi kumpata popote. Unafikiri yuko mahali fulani anatutazama? Tayari anajua kitu alichokifanya. Anajua. Tuondoke hapa, tuwaite polisi. Alisema kuchukua tunatoka jikoni. Mara tu tulipofika nje, nilipiga kelele. Mwili wa Eric ulilala chini bila kutikisika. Oh my God. Nilisema kwa mshangao na kumkimbilia Michael, akamgeuza. Kichwa chake kilikuwa kinavuja damu. Wewe, amekufa. Mungu wangu, nini kimetokea? Michael alisema huku akimtazama Eric aliyelala chini. Mara moja akili yangu ilimwendea Patrick. Nini kilikuwa kimetokea kati yao? Tutafanya nini Rose? Usisimame tu. Yaani, tuwaite polisi. Tuwaite polisi mara moja. Alinambia kwa kifanya jitihada za kumvuta Eric. Vipo wakisema tumemuua na kuweka maiti hapo? Huenda polisi wakasema ni sisi. Nilisema kwa kigugumizi nikiwa nimechanganyikiwa na hali hiyo. Michael alinitazama sana. Je, uko sile sasa hivi? Basi tusiite polisi. Tutafanya nini kuhusu maiti hizi? Tutafanya nini sasa? Michael alisema kwa mshangao. Ninaita polisi. Mimi naita polisi. Wewe unaona kama vile hutaki. Alisema kwa kikimbia haraka, lakini nilimzuia huku nikimtazama machoni huku machozi yakinitoka.
Michael, unafanya nini? Tupige simu. Naogopa, subiri kidogo. Hebu tupumzike la sivyo nitazimia. Tafadhali. Nilimsihi huko nikimshika kiganja chake. Badala yake, nimwache na kumruhusu apige simu polisi. Nilijua kuwa mimi ni mjinga, mjinga sana, lakini niliogopa tu. Michael alishusha pumzi kuniruhusu nishike mkono wake kwa dakika kadhaa. Alitoa mikono yangu taratibu na kunitazama. Tupo hatarini Rozi, nitaita polisi sasa hivi. Alisema na kukaribia kukimbia mara mlango uligongwa. Sote wawili tuligiana na kutazama, mioyo yetu ilikaribia kukimbia tumboni mwetu. Michael akameza mate na kujituliza huku akiweka sauti yake sawa. Ndiyo, nani hapo? Ni polisi. Jibu lilikuja nje ya mlango. Oh, hapana, polisi, polisi, nje ya mlango wakati huu. Maiti mbili ndani, tena ndani ya nyumba. Mungu, tunashitakiwa kwa mauaji, kifungo cha maisha jela. Mungu, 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 tuko karibu kwenda jela. Haraka tukamkokota Eric mpaka chumbani kwangu. Nikafunga kabati langu, lakini nikaona hapana. Nikalifungua kabati langu la nguo na kumuingiza ndani na tukalifunga. In case ikitokea chochote au akitaka kufanya upekuzi ambao hakika sitaruhusu. Wakati Michael alishuka kwenda kuwafungulia polisi mlango, haraka nikatoka na ubao wa kuchorea na kameza. Nikaweka mbele ya kabati la nguo kifaa cha kuchora ilibidi tu nifanye kitu. Nilihitaji sana kufanya kitu ili kuvuruga kabisa. Sikuweza kustahimili kufikiria ni nini kingetokea iwapo wangeupata mwili wa Eric kwenye kabati la nguo. Kusingekuwa na ushahidi kwamba hatukufanya hivyo, moyo wangu uliyumba mara mbili mlango ulipofunguliwa wakaingia na Michael. Nilijaribu kwa bidii kujikaza, sikuweza kumudu kuonekana mwenye hofu wa kutetemeka. Michael aliwaingiza ndani na kuiba jicho kwenye kabati la nguo. Yeye pia alikuwa akijaribu kuonekana sawa, lakini uso wake ulikuwa bado umejaa uoga. Wow, mchoro mzuri, mmoja wa polisi alisema. Labda ndio alikuwa kiongozi. Walikuwa wanne kwa idadi. Wakati huo nilijiuliza ni nani aliyewaita au walikuja kufanya nini. Nilitazama juu nikawapata basamu langu bora kabisa. Oho. Yani karibuni. Lakini mmealikwa na nani na ziara hii hapa? Niliuliza nikiendelea kujifanya nachora mchoro wangu japokuwa mikono yangu ilikuwa inatetemeka vibaya sana. Ndio tuko hapa kwa sababu binti yetu alikimbia kutokana na kutokuelewana kidogo nyumbani, na inasemekana alikimbia kwenye nyumba hii mchana wa leo. Sijui kama ulimuona, yule polisi alisema na macho yake yalitazama huku na kule. Mimi na Michael tulitazamana. Hapana, hatujamuona mtu yeyote. Nilianza mimi kujibu na Michael kamalizia. Sawa, ninaamini hii ni nyumba ya bwana Eric. Walipoleta ripoti ya mahali ambapo msichana huyu amekimbilia, sikujua kama ni hapa. Yeye ni rafiki yetu, kwa hiyo yuko wapi na wewe ni nani? Polisi aliuliza kwa kizunguka zunguka. Mimi na Michael tukapiana macho kwa haraka haraka tu nikamtazama tena. Sawa, bwana Eric ameenda kazini na mimi ni mke wake. Nini kingine unataka kujua? Niliuliza huku nikiwa nimeshika kalamu mkononi mwangu kwa nguvu sana. Yule polisi alinitazama na kuitikia kwa kichwa. Alitazama huku na kule, alitikiza kichwa na kuweka kwenye picha. Michael alinitazama na macho yake akiwa yamejaa kukata tamaa. Nilitetemeka huku nikiomba waende tayari. Ilichukua muda mrefu sana kutufungulia, yani kukaa pale, na sisi tukawa bado tuko kimya tu tunawasikiliza. Lakini mbona mlitumia muda mrefu kutufungulia mlango kama vile kulikuwa mnaficha kitu? Kwa nini? Yule polisi aliuliza, nikashindwa, nikamkazia macho. Afisa, nilifikiri ulikuja hapa kutafuta msichana ambaye ni dhahiri hayupo. Kwa nini kuojiwa? Unasingizia kwamba tumemficha msichana hapa nyumbani kwetu? Niliwahoji huku nikijaribu kuonekana kuwa nimeudhika kwa lile ambalo wameliuliza. Sikusema kitu kama hicho. Nilitaka tu kujua kwa nini ilichukua muda mrefu kutufungulia mlango. Je, kuna nafasi uliogopa tuingie ndani, labda kufanya upekuzi au vipi? Polisi waliuliza na mapigo yangu ya moyo yakaanza kudunda kwa kasi baada ya kutaja tu upekuzi. Ilibidi kuwa mkali. Kwa nini wangepekua nyumba yangu? Kwa ajili ya nini? Afisa,
tazama siyo unaongea nini. Nilifungua mlango wakati uliokuwa rahisi kwangu. Kama wanavyoona nilikuwa busy na kitu kabla hata nyinyi kuja hapa. Kwa kuwa hukuona ulichokuja kutafuta hapa, unaweza kuondoka tafadhali. Nikasema huko nikitazama moja kwa moja macho ni mwao. Afisa kuna cha kufia. Pia nilikuwa busy kupika ulipoingia. Ningependa kurudi kwenye kazi yangu pia tafadhali. Michael alisema akikwepa kumtazama yule polisi. Hakika tunaenda, lakini hata hukutupatia chochote. Kwa nini? Unapaswa kuruhusu akili yako kupumzika wakati unajua akili yako ni safi. Sawa, tunaenda, lakini ukipata taarifa zozote kuhusu msichana huyo tafadhali wasiliana na sisi. Polisi alisema ndio tutafanya. Nilimjibu hivyo. Na hii ndio nambari yetu. Yule polisi alisema kwa akinipa namba, mwili wangu ulitetemeka kwa hamu ya kuona wakitoka nje ya nyumba yangu. Walipogeuka ili waendelee, aligeuka tena kana kwamba amesahau kitu. Kabla sijasahau tafadhali, Bwana Eric atakaporudi, mwambie Inspector Dapo alikuwa hapa na pia alimuulizia. Ndio nitafanya hivyo. Au nipe namba yake, kwa hiyo unaweza kumpigia simu baadaye. Kuna jambo la muhimu tunahitaji kujadili. Afisa, samahani kwa sasa, sina namba yake. Mimi sijui hata kidogo. Nilimjibu huko nikimuibia macho Michael. We huna, unasema wewe ni mke wake. Hiyo ni ya kushangaza sana. Yule polisi alisema akinitazama. Nilitaka kumfokea lakini nilimtabasamia tu tena kwa upole. Naam, nadhamu unapaswa kwenda sasa. Kama nilivyosema hapo awali, nilikuwa na shughuli nyingi kabla hujaingia. Nilisema kwa upole naye aliitikia kwa kichwa, akavukia wale polisi wengine watatu. Twende. Aliwaambia na walipogeuka wote kwenda, simu ikaanza kuita. Mlio wa simu ni mlio mkali sana, ulizunguka eneo lote. Mimi na Michael tulitazamana huko wale polisi wakiuka nyuma kwa upesi wakitazama huku na kule. Simu ya nani hiyo? Inspector Dapo aliuliza. Hatukusema kitu. Ikazidisha mashaka yao. Kwa nini hatusemi chochote? Hiyo simu ya nani? Mbona usemi kitu? Mbona upokee simu? Mungu wangu. Ilikuwa natoka wapi? Kutoka kwenye kabati la nguo, ndani kabisa ya kabati. Nilitamani sana kusema kitu chochote, lakini mwili wangu wote ulikuwa umepooza kwa uoga. Kwa nini sikufikiria hili hapo awali? Kutoa simu yake na kuizima kabisa, hata kutoa betri. Mlio unatoka kwenye kabati la nguo. Mmoja wale mapolisi akamwambia inspector, fungua kabati la nguo, fungua kabati la nguo sasa hivi. Yule polisi aliamuru, Mungu wangu, Mungu wangu. Tumeisha. Simu iliendelea kuita ndani ya mfuko wa Eric kutoka kwenye kabati la nguo. Niliamua kufanya ujasiri tu. Wakati anaamuru tufungue kabati la nguo, nilisimama mbele ya inspector kufikia wakati huo. Ujasiri ulikuwa tayari umeshanivaa. Nilikuwa kabisa nimeamua kulivaa ili jambo kwa ujasiri, na kiukweli ujasiri ulinivaa kiuhakika. Afisa, sitaruhusu kuingia humu ndani ya nyumba yangu na kuniagiza. Ninachagua simu ninayotaka kuipokea na ile ambayo sitaki kuipokea. Tafadhali, niachie nyumba yangu sasa hivi. Nilisema huku nikionyesha ujasiri huku inspekta akinikazia macho. Hivyo ndivyo ambavyo nilivyokuwa kusema. Ujasiri sipi niliutolea wapi? Ilibidi tu nifanye hivyo kwa maana sikuwa na cha kufanya. Ninachagua simu ninayotaka kupokea na ile ambayo sitaki kupokea. Tafadhali, narudia tena, niachie nyumba yangu. Nilisema huku nikionyesha ujasiri kwa mara ya pili tena. Nilirudia sentensi ile ile nilipokuwa na shida na hali hiyo. Yani, sikuwa na namna, ilibidi tu nifanye hivyo. Kidogo, boom, simu ilianza kuita tena. Wakati huu ilikuwa ni kwa sauti zaidi. Nilishtuka na wale polisi waliniona. Nilirudi nyuma huku nikikuna nywele zangu, huku inspekta akitoa bunduki yake, huku akielekezea kwa Michael. Fungua kabati hilo. Hilo kabati langu sasa hivi. Alisema akamwamuru kwa sauti kubwa. Michael alibaki kunitazama tu. Michael machozi alianza kumtoka, kwa maana wakati huo tayari alikuwa ameelekezewa bunduki kwake. Fungua. Nilisimama na moja kwa moja pale sikuweza kusogea, nikimtazama Michael akimnyosha mikono kuelekea kwenye kabati la nguo. Taratibu akafungua kabati la nguo. Mwili wa Eric ukaonekana, huku macho wale polisi yakiwa yamewatoka kwa hofu. Yesu Kristo. Walisema kwa mshangao huku akiutazama mwili uliokuwa ndani ya kabati la nguo. Afisa, hatujafanya hivyo. Inabidi utuamini tafadhali. Tulikuwa tuko karibu kuita polisi ulipofika tu tafadhali. Tuamini kwamba hatukumuua.
Sisi tulimuona amekufa sakafuni. Tafadhali, tafadhali, tuamini. Michael alisii inspector kwa kitutazama. Alinitupia jicho. Ni nani alimua bwana Eric? Alikufa vipi? Machozi nilidondoka. Sijui, tulikuta mwili wake ukiwa umelala chini. Nilijibu kwa wakati huu sikujali kama waliniamini au la. Nilitaka tu maiti itoke nyumbani. Umekamatwa kwa mauaji. Inspector alisema huku Michael akivunjika moyo na kuomba kusema hana hatia. Sikusema chochote, nilijitoa tu kwa hatima. Maofisa, tueni maiti. Tulikuwa na wote kituoni kuojiwa. Kiukweli, likapigwa gari la wagonjwa sasa. Inspector alikuwa na maofisa wake watatu. Walienda kwenye kabati la nguo, walivaa gloves kwenye mikono yao na kutoa mwili wa Eric nje na kumfanya lale chini. Maiti ya Anthony ilikuwa ikitolewa kwa machela na polisi wawili. Mimi na Michael tayari tulikuwa ndani ya gari hilo. Tulikuwa tunasubiri tu wapakie maiti ndani ya gari la wagonjwa. Si lazima ulie, Rosie, kwa kuwa hatuna hatia katika haya. Yani hakuna kitakachotupata. Michael aliniambia huku akinishika mkono. Nilimtazama na kuitikia kwa kichwa tu, huku nikibaki na guna. Sili kwa sababu yangu, bali kwa ajili yako. Nimekuwa kwenye hili. Usingekuwa hapa kama usingefanya mambo haya yote, kama nisingekuruhusu. Yani kiukweli najiona kabisa mwenye hatia. Kama ningekuruhusu kupiga simu polisi, mambo yangekuwa tofauti. Tafadhali, nisamee. Nilimwambia lakini hakusema chochote, alinikumbatia tu. Mara tu maiti ilipolazwa ndani ya gari la wagonjwa, safari yetu kuelekea kituo ilianza. Tulifika huko baada ya dakika 30 na kuingizwa ndani ya vyumba tofauti kwa mahojiano. DPO alinihoji binafsi. Sikujua ni nani aliyemhoji Michael, lakini nilikuwa na uhakika ni inspector. Lazima uniambie ukweli, Mrs. Eric. Mume wako alikufa vipi? DPO aliniuliza. Nilimtazama kwa macho yenye machozi. Naweza kuapa kwa maisha yangu sijui, lakini ukweli ni kwamba sifahamu kilichompata. Lakini kama ungeniamini, nadhani kuna kitu kilitokea kati yake na walinzi wake. Nilisema na hapo hapo nilijua kabisa. Nilimuhitaji Felicia, lakini nilijua lazima ameshakimbia nyumba ile. Nani angefanya hivyo? Angeweza kutoa ushahidi dhidi ya Patrick kwa sababu harakati zake zilitia shaka, na pia alikuwa mtu wa mwisho kabisa kuzungumza na Eric. Tafadhali niamini, nilimwambia DPO. Nilioliwa naye, lakini sikuwa yani kabisa kumchukia na kunichukulia kama mke wake hadi pale alipokufa. Kwa hiyo sikuwa na sababu ya kumuua na sikuweza kumuua. Ingawa hakuwahi kunionyesha upendo, niliamini kwamba siku moja atanionyesha. Ningefaidi nini kwa kufanya hivyo? Ningefaidika nini kwa kumuua? Nilimuuliza DPO ambaye aliendelea kunitazama tu. Kwa hiyo hukujua kwamba kulikuwa kuna maiti kwenye kile chumba? Aliniuliza na nikamwambia hapana. Hakuna njia ambayo unatarajia ni kuamini bila ushahidi, sivyo? DPO aliniuliza, nikamtazama. Alikuwa sahihi. Ninategemea ataniamini vipi bila ushahidi? Ninakuvumilia kwa sababu ya hali yako kama mwanamke. Nina uhakika uso wa mtu huyo utakuwa umejaa makovu kwa sasa ikiwa tu atakataa kusema ukweli. Ukweli utakuokoa. Ni kitu pekee kitakachokuokoa hata wewe. Niamini. Ukweli utakufanya uwe huru. Na mimi naomba uniamini. Niamini na uniambie ukweli. Inabidi upelekwe mahakamani endapo hili litaendelea. Uko huru kutokana na madai haya? Yaani hauko huru kabisa. Wakati hakuna ushahidi hata mmoja, hauko huru. Na huwezi kuwa huru. Hakuna ushahidi kwamba wewe ni innocent. Hakuna ushahidi huo. Kuna ushahidi, baba. DPO alikatishwa na sauti. Nilitazama juu na kugeuka nyuma na kuona msichana mdogo akiingia ndani. Alimuita baba DPO. Lazima atakuwa msichana aliyekimbia. Bete, unafanya nini hapa na unamaanisha nini kwa hilo? DPO alioji. Kila kitu kilichotokea nilishuhudia yote. Nilikuwa katika eneo hilo mchana wakati kila kitu kinafanyika. Kuna ushahidi. Yule binti alisema kwa kinitazama. Mapigo ya moyo wangu yalienda kasi. Ina maana aliona kila kitu, ijapokuwa amekimbilia ndani ya nyumba yetu baada ya kukusana na wazazi wake. Mchana huo huo niliruhusu mapigo yangu ya moyo yapungue kidogo, huku Beti akianza kusimulia kilichotokea. Uliona nini hasa, Beti? DPO alimuuliza binti yake. Beti alitazama mbele kana kwamba anaona anajaribu kusema jambo, kisha alianza.
Mchana nilipokimbia kwenye ile nyumba ambayo muda huo geti lake alikuwa limefungwa, mlinzi wa geti hakujua kama kuna mtu ameingia. Nilipita kwenye njia nyembamba iliyo nyuma ya nyumba ile, nikielekea kwenye lango kuu lingine la upande wa kushoto, kuchungulia kwenye mlango ambao uliofunguliwa na kumuona Eric pamoja na Patrick wakija. Nilijibanza ukutani. Eric alikasirika alipotoka chumbani kwa kuni, yani chumba cha kuhifadhia vitu. Akasema tu, unaokika yuko sasa hivi? Eric alimfokea Patrick. Alisema tena, unaokika yuko hapa sasa hivi? Patrick akamjibu, ndiyo bwana, nilimuona dakika chache zilizopita tukiwa tumefika tukiingia humu ndani na Michael. Sikuamini pia, ikabidi nije kukupigia simu. Patrick alijibu tu, huku Eric akigonga tena mlango wa hicho chumba kwa hasira. Patrick alinyanyua fimbo nzito ambayo aliweka karibu na mlango na kuitumia ile fimbo akampiga kichwani Eric. Nakumbuka alimpiga mara mbili kwa nguvu. Eric alishusha pumzi huku akidondoka chini, huku akivuja damu na kupumua kwa nguvu. Kwa nini? Eric aliuliza kwa shida kidogo. Taratibu kwa Patrick akimkazia macho kwa kiwa na tabasamu vibaya, akamwambia tu, "Naam, bwana Eric, usijali, na ufe tu, nitarithi mali na utajiri wako wote na nitasimamia vizuri sana." Patrick alisema, akainua fimbo tena na kumpiga ya tatu. Licha hali yake, Eric alicheka. Hata ujui hati zangu ziko wapi, utawezaje kufanya hivyo? Hujui nilichokiandika katika usia niliompa wakili wangu. Wewe huwezi kamwe kufikia mipango yako mibaya. Eric alisema kwa kishiwa pumzi, tutaona juu ya hilo. Nitarudi kuchukua hati ya nyumba na kila hati zingine kuthibitisha kuwa umekosea. Kwaheri bwana. Patrick alisema na kumpiga tena kichwani. Eric alikufa hapo hapo, huku Patrick akitupa fimbo ile iliyojaa damu ndani ya chumba cha store. Nilisimama pale nilipokuwa, mikono yangu ilifunika mdomo wangu ili nisipige kelele, kwa maana niliona yote yalitokea. Kisha nikaamua kutoka mbio nje ya nyumba. DPO alishusha pumzi mara tu Betty alipomaliza hadithi yake. DPO alimwambia afisa mmoja ampige simu mkewe ili aje kumchukua Betty, huku mwingine akimtuma kumleta Michael. Alifika mara moja kwa polisi akiwa amemshikilia kwa nguvu. Mwache. DPO alisema huku Mike akiungana na mimi katika kiti changu. DPO alitutazama. Hii ni ajabu sana. Mlinzi huyu ni nani? Aliuliza. Patrick. Michael na mimi tulisema kwa pamoja. Patrick? Tulitikia kwa kichwa. Unajua ni muda gani amekuwa akifanya kazi kwa Mr. Eric? DPO aliuliza na mimi nikamtazama Michael, naye pia alipaswa kujua hilo. Michael alitazama kwa muda na kuitikia kichwa chake. Zaidi ya miaka mitano sasa. Alijibu hivyo. Katika hadithi ambayo binti yangu amesimulia sasa hivi, Patrick alisema alimwambia Eric atarudi kuchukua hati za nyumba na vitu vyote vingine. Samahani, hatuwezi kuacha kabisa ingawa hamna hatia. Samahani, lakini tutawaruhusu mrudi nyumbani na kungojea kuwasili kwa Patrick. Omba kwamba afanye hivyo kwa kuwa yeye ndiye njia pekee ya nyinyi kuwa huru kutoka kwenye kesi hii kabisa. Na kuhusu maiti, tunapaswa kuzika mara moja. Baada hapo unaweza kwenda nyumbani. Tutaendelea kuangalia nyinyi na nyumba. Tutoa taarifu mara moja tu Patrick atakapokuja. Nje ya kituo nilimwona Betty akiingia kwa gari la mama yake. Alisimama aliponiona, nilimuelekeza na kumwambia kitu Mike ambaye alitabasamu. Tulimsogelea na nikamnyoshia mkono wangu na kushikana na mikono yake. Alitabasamu. Asante sana kwa kutuokoa. Wewe ni mwokozi uliyetumwa. Nilimwambia naye akatabasamu. Alikuwa mrembo. Pengine alikuwa ni chini ya miaka 18. Unakaribishwa. Na nitajisikia raha sana kumwokoa mtu. Hutaamini, lakini ilikuwa mara yangu ya kwanza kabisa. Lazima niharakishe sasa. Mama yangu tayari hana subira. Betty alisema huku akimsikia mama yake akitaja jina lake kutoka kwenye gari. Tulimpungia mkono huku akiingia ndani. Tulipotaka kuingia kwenye gari ili turudi nyumbani, macho yangu yalihisi kizunguzungu na kuona nyota. Sikuweza kusimama, sikuweza kusimamia miguu yangu. Nikayumba na Michael alinitazama huku akiwa na hofu akanishikilia. Rozi, ni nini hicho? Aliuliza, lakini alionekana kana kwamba alikuwa mbali kwa sababu sikuweza kusikia chochote karibu tena. Niliishiwa na pumzi na nikaanguka. Taratibu nilifungua macho yangu na kujiona nipo kwenye kitanda cha hospitali. Mtu wa kwanza nilimuona alikuwa Michael. Alinishika mkono na kunitazama usoni mwangu kwa mshangao. Nilijaribu kusimama, lakini alinirudisha tena kitandani. Nini kimetokea? Tafadhali niruhusu niamke.
Nilisema kwa sauti ya unyonge sana iliyosikika chini sana. Bado umechoka sana Rose, tulia. Aliniambia kwa sauti ya shida. Nilimtazama na kugundua mara moja uso wake ulikuwa na alama ya wasiwasi. Nini kimetokea? Unaonekana kuna wasiwasi. Nilimuuliza kwa kushusha pumzi na kumtazama. Mimi sijui Rose, sijui nimechanganyikiwa sana kwa sasa. Michael alisema kwa kishika kichwa. Nilishtuka. Ilikuwa kunihusu. Licha udhaifu wangu nilijilazimisha kuketi. Tafadhali niambie, usiniweke katika mashaka. Kuna nini? Nini kimetokea? Michael, tafadhali zungumza na mimi. Nilitoa sauti huku akinitazama tena. Rose, una mimba? Mjamzito? Hapana. Ningewezaje? La Eric. Eric alifanya mapenzi na mimi siku moja tu nilipobonyeza ufunguo kwenye sabuni. Hapana, nisingeweza kupata mimba siku ile, lakini subiri pia. Nilifanya na Michael. Nimebeba mtoto wa nani? Yaani anaweza kuwa mtoto wa nani? Niliruhusiwa kutoka hospitali na tukarudi nyumbani. Bado nilihisi kwa waajabu ndani ya nyumba, lakini kuwa na Michael na Felicia ambao walikuwa hospitali muda wote ilikuwa ni ya kushangaza. Wiki moja baadaye nilianza kuwa na dalili ya kila aina ya ugonjwa kutokana na ujauzito. Wakili wa Eric kwa sasa alikuwa nje ya mji, kwa hivyo sikujua kama mke wa Eric, yani kama Eric ana mali kiasi gani, yani kama mke wa marehemu, sikuwa najua chochote. Mwezi mmoja baadaye, bado hakukuwa na dalili zozote za Patrick. Nilijiuliza ikiwa angerudi tena, atarudi muda gani? Miezi miwili baadaye ilifika, nikiwa jikoni na tumbo langu lilikuwa limeanza kujitokeza, nilisihoni ikilia getini. Yule mlinzi mpya alifungua gari na moja kwa moja likaingia ndani. Nilikuwa nikitazama kutoka dirishani. Mwendo ule pekee ulinitahadharisha. Lilikuwa gari jeusi. Nilizima jiko la gesi haraka, nikatazama kwa makini. Kwa muda tu Patrick akashuka kutoka kwenye gari moja pamoja na watu wengine watano. Nilishtuka huku nikiziba mdomo, huku mikono yangu ikiwa tayari inatetemeka. Nilikimbia kutoka jikoni, nikakimbia kumtafuta Michael na kujaribu sana kupiga kelele. Nilikimbia mpaka chumbani kwangu, alikuwepo. Michael nilimuona, nikashusha pumzi nikielekea mlangoni. Michael alisimama mara moja, aliacha yote alikuwa anayafanya. Nini kinaendelea? Aliuliza, akakimbia kufunga mlango. Patrick yuko hapa. Niliweza kusema na kwa wanaume wengine, nilimuelezea. Piga simu polisi mara moja. Niliongea, katoka na nilimfuata. Tuliingia sebeni nilikopiga simu, lakini tulichelewa sana. Patrick na wavulana wawili walikuwa tayari ndani, huku watatu wakibaki nje kuangalia. Unafikiri unaenda wapi bwana mpishi? Patrick aliuliza huku akitoa bunduki mfukoni. Nilipiga mayowe bila kujijua, huku nikiwa nimetazama chini nikipiga magoti na tayari machozi yalikuwa yananitoka. Wote walikuwa na silaha. Michael aliinua mikono yake juu. Patrick, mbona unanielekezea bunduki? Michael alishikwa na kigugumizi. Patrick alikuwa anacheka tu. Kweli, lakini nilikuwa karibu kuita polisi. Patrick aliuliza ikiwa bado amemnyosha Michael bunduki. Niliogopa. Michael mpenzi wangu, je, ikiwa atapigwa bunduki? Tafadhali, chukua chochote unachotaka kuchukua tafadhali. Sitamwita mtu yoyote, usitudhuru tu tafadhali. Michael alihisi sijui kitu gani. Yaani pengine Patrick na genge lake walikuwa na mambo yao. Wote kwa pamoja walicheka, walimtazama na mshangao ukapita usoni mwake. Wewe una mimba hata? Yaani ngoja, ni ya Eric au ya Michael? Aliuliza na kucheka tena, kisha akaacha kucheka ghafla, uso wake ukawa mzito kuliko siku zote. Naamini una funguo wa hicho chumba cha faraga. Patrick aliuliza na kunielekezea bunduki, huku vijana wake wengine wawili wakielekeza bunduki zao kwa Michael. Nilipiga kelele nikifunika kichwa changu. Ndio ninayo, ipo chumbani kwangu, nitakuletea. Nilijibu sauti yangu ikiwa inatetemeka. Patrick akamgeukia mmoja wa wale jamaa. Sonny, mfuate na uchukue funguo. Hebu tufanye haraka tuondoke hapa. Patrick alimwambia yule jamaa kwa ukali na kunipiga teke. Twende. Sonny alinifokea huku nikipanda kwa haraka ngazi za kuelekea chumbani kwangu. Nikafungua mlango tukaingia. Fanya haraka na ulete ufunguo. Sonny aliniamuru huku nikitembea taratibu kuelekea kwenye droo, mikono yangu ikiwa juu ya kichwa changu. Nilipanga haraka na ubongo wangu. Nilitafakari nifanye nini kwa Sonny. Alikuwa peke yake sasa. Ningeweza kumshughulikia ikiwa ningekuwa na akili.
Bila kufikiria mara mbili nirudisha mguu wangu nyuma kwa nguvu niwezavyo na kumpiga goti kwa nguvu. Goti lake lilifunga huku akipiga kelele na risasi ikatoka kwenye bunduki na kugonga ukuta. Mara king'ola cha polisi kikalia nje ya geti. Sikujua nini kilitokea na hatua hiyo, yani nikamkumbuka Felicia, lazima ndiye aliyewaita. Nikiwa bado nikihema kwa maumivu pale sakafuni, nilimpokonya bunduki kutoka mkononi mwake na kuibonyeza. Sikujua nilichokuwa nakifanya, nilifanya vile nilivyoona kwenye movie, lakini risasi ilitoka kwenda moja kwa moja kwenye paji la uso. Nikampiga na kumuua mara moja. Mara yangu ya kwanza kuua mtu, nilielewa ni kujitetea, lakini nilipiga kelele nikitetemeka. Rozi, toka hapo Rozi, shuka. Nilisikia mayowe pale chini nje ya nyumba. Nilijikongoja kutoka kwenye maiti ya Sonia ikiwa imelala pale. Nilishika tumbo langu na kufungua mlango. Kila mahali palikuwa pamejaa moshi kutokana na moto. Nini kilifanyika? Moto ulitoka wapi? Nilikimbia kwenye moshi, lakini kila mahali palikuwa pamefungwa. Moto ulikuwa kila mahali pale sebeni pakuwa na pakupita. Machozi yalinijaa huko nikianza kukohoa kwa nguvu. Yeah, Michael, nahitaji kumtoa hapo. Rosie, kuna bomu ndani, kuna bomu na moto. Rukia chini kutoka dirishani, nitakudaka, bila hivyo nitaingia na tutakufa pamoja. Nilimsikia Michael akisema nje chini. Moshi ulikuwa unazidi kuwa mzito. Nilijikaza chini huko nikiendelea kukohoa. Nikaamua kujilaza tu. Nilikuwa nikipofushwa na moshi mzito. Sikuweza kuona tena. Huku nyuma sauti ya Michael iliendelea kusikika katika nafsi yangu na ilinipa nguvu. Nilitambaa kwa miguu yangu na kurudi chumbani kwangu. Nikatamani dirishani. Nilikamata na kufungua pazia na kioo cha aluminium. Nikamwona Michael akiniomba niruke. Patrick na wale mapolisi walikuwa wakirusha na risasi. Mmoja wa vulana walioletwa na Patrick alisimama nyuma ya Michael tayari kwa kumpiga risasi. Hapana, hapana, Michael tafadhali angalia. Sikuweza kupiga kelele, sikuweza kurudi chini, ilikuwa ni njia ya mbali sana. Hakika ningekufa na mtoto wangu ambaye hajazaliwa, lakini ni jamaa alikuwa akivuta kifyatulio. Alikuwa akivuta na karibu kupiga risasi kwa Michael. Nifanye nini? Mdomo wangu ulipoteza hamu ya kuzungumza ghafla. Hakika Michael angepigwa risasi. Macho yangu yalihisi kizunguzungu nilipokuwa nikitazama chini, machozi yalinitoka. Maisha ya Michael niliyategemea na yalitegemeana na mimi. Sasa hata yangu kwa sasa hivi yananitegemea mimi, kwa maana moto tayari umefika mlangoni. Nilipojihisi kupoteza fahamu, nilisikia mlio wa risasi moja, na mara nikajua kwamba Michael alikuwa amekufa, na mara king'ora kingine kikalia, kililia nje. Ilikuwa ni maututi, na nilikuwa maututi kwa siku mbili. Sikujua yote yaliyotokuwa yametokea. Nilipoamka nilisikia hadithi nzima. Genge la Patrick wote waliuawa baada ya bomu kuzimwa. Patrick alipelekwa kituo cha polisi. Moto huo ulizimwa na vifaa vya kuzimia moto na mwili wangu ukapatikana. Na pia sikupoteza mtoto wangu. Na kuhusu Michael, alipigwa risasi. Alikuwa na hali mbaya zaidi kuliko mimi. Nilipoamka siku iliyofuata baada ya kupata fahamu, Felicia alikuwa kwenye chumba changu cha hospitali akiniandalia kifungua kinywa. Michael yuko wapi? Bado amepoteza fahamu? Nilimuuliza Felicia ambaye aliniambia nitulie, bado sikuwa na nguvu ya kuongea. Sikutulia, nikakosa utulivu, nikafikiria nitapatwa na nini endapo tu nikipata taarifa mbaya na nitapoteza fahamu tena. Sikuweza kumudu kumpoteza Michael, alikuwa yote nilionayo. Ni yeye pekee ambaye angeniunga mkono kwa lolote. Nilijinamia huku nikiwa nalia. Daktari aliingia na kunifokea baada ya kuniona. Michael atarudi kwenye hali nzuri. Unataka aamke hatimaye akuone umekufa? Kumbuka una mimba. Daktari aliniambia nikamtazama kwa machozi yakinitoka. Unasema Michael atakufa baada ya risasi zote hizo? Daktari akunijibu, alinipapaza tu mgongoni. Hiyo ilimaanisha kitu. Ikiwa Michael angekufa kweli, je, ingekuwaje? Bila kufikiria mara mbili, nilidondosha dripu mkononi mwangu na kumsukuma Felicia kutoka kwangu. Akasimama pale pembeni na mimi nikasimama kutoka kitandani. Kama unavyoona tayari niko sawa. Tafadhali nipeleke kwa Michael, nahitaji kuona kama bado yu hai. Nilimwambia daktari ambaye alinikodolea macho. Alishangaa nilichokifanya. Rose, tulia. Hapana daktari, tafadhali usiniambie nitulie. Michael yuko wapi? Nipeleke kwake tafadhali, na kuomba. Nilimsema machozi yakiwa yananitoka. Tafadhali.
Nilisema utulie kwanza, unataka kupoteza mtoto. Kwa nini hukuweza kunipeleka kwa Michael mara moja? Nini kilikuwa kimemchukua muda mrefu kabisa kunipeleka mimi kule? Kwa nini hukuweza kunipeleka kwa Michael ikiwa sivyo? Hapana. Sawa daktari, nitatulia. Nipeleke tu, nitatulia. Nilimsii tena daktari, alinitazama na kutoka nje ya chumba. Alinipeleka kwenye wodi ya ICU. Tukaingia chumbani ambapo nilimwona Michael akiwa amelala kitandani bila fahamu, akiwa amewekwa hewa ya oksijeni kwenye pua yake. Niliziba mdomo wangu huku nikizidi kusogea na kukaribia mpaka nilipofika pembeni yake. Daktari akatoka na wauguzi wawili wakaingia. Wakasimama karibu kwa dharura yoyote. Sikugundua ni nini kilikuwa kinaendelea. Mawazo yangu, macho yangu yote yalikuwa kwa Michael ambaye nilimpenda sana. Sikuweza kuvumilia kumpoteza. Machozi yalinitoka nilipogusa mkono wake. Tafadhali Michael, kwa ajili yangu, rudi tu hai. Huwezi kuwa katika kitanda hiki cha dharura milele. Mtoto huyu nilimbeba, anahitaji baba. Unataka nimtoe wapi baba wakati wewe umeenda? Sijali tena nimebeba mtoto wa nani. Nahitaji maishani mwangu niwe Michael. Rudi tu kwa hai. Nililia bila kujua tayari nilikuwa nalia kwa sauti. Nililazimishwa kutoka nje na wauguzi ambao walinirudisha chumbani kwangu. Siku mbili baadaye niliruhusiwa kutaka kumwacha Michael peke yake hospitali, lakini nililazimika kwenda nyumbani. Nyumba iliyoungua ilikuwa tayari imebomolewa, lakini Eric alikuwa na nyumba nyingine maeneo ya mjini, na nilipelekwa kule pamoja na Felicia na wakili bwana Arnold. Nguo zangu zote, viatu vyangu na vitu vingine vyote viliokolewa kwa sababu moto haukuingia kwenye chumba changu tu. Sikuweza kula chakula. Kila nilipomkumbuka Michael akiwa amelazwa hospitalini na mbaya zaidi kwenye chumba cha ICU, ilikuwa ni huzuni. Ilipofika saa 6 mchana, niliamua kula kitu ili tu nisimuumize mtoto wangu ambaye alikuwa tumboni, na jioni nilisisitiza kurudi hospitali. Nilikimbilia hospitali na kuingia wodini, nikakutana na daktari ambaye alinisalimia kwa tabasamu pana. Michael yuko wapi? Tafadhali niambie yuko wapi. Yuko ndani. Yuko hai. Nilitoa sauti nikiema, daktari alicheka. Michael amefufuka. Ilikuwa ni miujiza. Ulikuwa muujiza kamili. Nilikimbilia ndani na kumuona Michael akiwa ameketi kwa uguzo akimwekea dripo. Sikuweza kuamini. Nilipiga kelele na kukimbia. Tulikumbatiana kwa nguvu kunikilia. Ilikuwa ni siku ya furaha zaidi maishani mwangu. Asante Mungu kwa nafasi ya pili. Asante kwa kumrudisha Michael. Nilisubiri huku tukiwa tumekumbatiana. Wauguzi walitutazama wakitabasamu na kujaribu kututenganisha, lakini najua wengi wao wasingeweza kufanya hivyo. Michael alinivuta kutoka kwake na kunitazama usoni mwangu. Nilimsogelea na kumbusu hata mbele wauguzi. Sikujali. Nilijawa na furaha kiasi kwamba hata mtoto wangu aliyetumboni alipiga teke. Nilikuwa nikipigania maisha yangu. Nilimwomba Mungu anirudishe. Karibu nife. Michael aliniambia nikiwa nimekaa kando yake. Mikono yetu iliungana kana kwamba hatukuwahi kuachiana. Nilimtazama na kutabasamu. Alinitazama kwa mshangao tulipokumbatiana tena. Aliniguza tumbo langu na nikatabasamu. Unajua nini? Natumai mtoto wangu anaweza kuwa mwanangu. Wangu kweli, lakini ikiwa ni mtoto wa Eric, nitamthamini na kumpenda milele. Michael alisema kwa kinitazama. Taratibu tabasamu la ajabu likatanda usoni mwangu. Michael, ungependa tuoane? Niliuliza huku na tabasamu. Tabasamu liliongezeka. Hakunijibu. Mlango ulifunguliwa, daktari akaingia kwa kiwa na tabasamu. Sawa sawa wapenzi, ni wakati wa kuondoka kwenye chumba cha ICU kwenda wodi ya kawaida. Miezi kadhaa mbele nikiwa ndani ya Michael, yani tukasikia hodi, alikuwa ni Felicia. Aliingia kwanza, alitanguliza kichwa ndani na kutupa tabasamu. Tuna mgeni, inaonekana ni muhimu, alituambia na kuondoka. Michael na mimi tulitazamana na kutoka nje pamoja. Tulishuka chini na kumuona mtu huyo. Alikuwa ameketi. Bahasha ilikuwa mapajani mwake. Bwana Arnold. Michael aliita huku akitugeukia kututazama. Michael. Arnold alisema, akasimama huku wakipeana mikono pamoja. Alinisalimia pia kabla ya kukaa. Unamfahamu? Nilimuuliza. Ndiyo, wakili bwana Eric. Michael alisema tuyo tumekaa mkabala na yeye. Kwa hivyo imekuwa muda sana. Imekuwaje ukatutembelea baada ya kifo cha bosi wangu?
Michael alimuuliza huko mistano dakitabasamu na kuweka kibegi chake mezani. Samani nimekuwa mbali kwa muda mrefu sana. Nilisikia yote yaliyotokea kwenye magazeti. Nilisafiri nje ya nchi na sikuweza kurudi kutimiza kazi yangu kama wakili bwana bwana Eric Donald. Niko hapa kusema usia wake wa mwisho. Bwana Arnold alisema na mimi na Michael tukatazamana tena. Tulimtazama tena huku akitoa karatasi. Alimtazama na kumtazama na mimi. Alafu akaanza. Mimi bwana Eric Donald hapa kwa kuandika katika karatasi hii kwamba yote namaanisha na kile kitu changu kinapaswa kwenda kwa mtumishi wangu mwaminifu zaidi, Michael. Kwa vile sina mtu mwingine kwa kupitia chochote hapa, pia ninampa kampuni yangu na pia magari yangu sita kwenye jumba langu la kifahari, pia sahihi yangu iko nyuma ya usia huu kama uthibitisho pamoja na wakili yangu bwana Arnold. Nyumba yangu ina chumba kidogo cha siri nyuma ya maegesho. Ufunguo umezikwa chini ya mchanga, umefungwa kando ya mlango. Ninataka awe meneja mkuu mpya katika kampuni yangu nitakapokufa. Kila kitu kingine ambacho sijajumuisha bado lakini kinajulikana ambaye ni chake, basi ni chake peke yake. Sahihi na kila kitu kama nilivyosema. Hivi ndivyo ilivyoandikwa katika wasia huu. Sikumruhusu wakili kumalizia. Subiri. Nilikuwa naota. Je, kila kitu kilikuwa kikisomwa kilitoka kwenye kituo cha television? Sikuamini kwamba maneno yote yaliyosemwa kutoka kwenye usia yale ndiko na Eric. Eric, nilikuwa namuona katili mwenye moyo baridi. Alikuwa lakini sikujua kama kuna sehemu yake ya upande huu ama ni mzuri. Angewezaje kumpenda Michael kiasi hicho hadi kumpatia utajiri wake wote? Michael aliponikumbatia machozi ya furaha yalikusanyika machoni mwake. Nilijua haikuwa ndoto. Haikuwa ndoto hata kidogo. Ilikuwa kweli. Nilitoa sauti nzito ya furaha na kumkumbatia Michael mara tu alipopiga tumbo langu kwa nguvu kwenye mwili wake. Tumbo langu liliuma na nikapiga kelele. Michael alisimama na kunitazama pamoja na wakili aliweka usia pale mezani. Ingawa tumbo lilikuwa linawaka moto, alipomshika Michael kwa nguvu tu nilimtazama na kutabasamu kwa furaha pamoja na kucheka. Michael, nataka kujifungua. Nilipeleka hospitali mara moja na kupeleka kwenye chumba cha kujifungua. Nilijifungua na ilichukua dakika 15 tu kwa sababu mtoto alikuwa mkubwa. Nilipata shida kusukuma. Kwa kweli kwa uzao wangu wa kwanza. Mara nikasukuma mtoto. Nilizimia baada ya kusikia kilio cha mtoto wangu mpya. Nilipoamka masaa kadhaa baadaye nilitolewa nje kwa chumba cha leba hadi chumba cha kawaida. Sikuweza kusubiri kumwona mtoto wangu. Hakuna aliyenijibu nilipouliza kama ni mvulana au ni msichana. Sawa, waliendelea kunitabasamia tu na kusema usijali. Kisha Mike akaingia ndani ya chumba akiwa amebeba mtoto mchanga mkononi mwake, akatabasamu na kunipatia. Ni mtoto wa kiume. Aliniambia Michael, nilimbeba mtoto kwa mara ya kwanza nikaona uso wa mtoto, nikajua tu baba ni nani. Nilimtazama Michael. Michael, nilianza lakini alinikatisha. Aliketi kando yangu na kumtazama pia mtoto. Unaje kusema chochote Rose? Usieleze, usilalamike. Najua kuna kufanana huko kwamba hauhitaji uthibitisho mwingine, lakini sasa ni mtoto wangu kama wako na tunampenda pamoja. Michael alisema nikatabasamu. Niliweka kichwa changu kwenye mabega yake. Mtoto alikuwa kafanana na Eric. Alifanana sana. Nikafikiria nilikuwa nimemshika Eric aliyezaliwa. Siku mbili baadaye niliruhusiwa kutoka hospitali na tukaenda nyumbani. Kila kitu kilichosemwa katika usia kilikuwa kweli. Tulifungua kile chumba cha siri, tulikuta masanduku mengi mle ndani na yalikuwa yamesheheni pesa. Nilihisi tunaenda kuwa matajiri milele. Tulimuita mtoto Fred na tulikuwa na nyumba yenye furaha zaidi ambayo haijawahi kutokea. Miaka miwili baadaye tulifunga ndoa. Nikawa mke wa Michael rasmi. Wiki mbili tu baada ya harusi yetu niligundua kuwa nina mimba. Na wakati huu alikuwa mtoto wa Michael. Miezi baadaye nilizaa msichana, binti wa Michael anaitwa Dora. Watoto walipendana na kuweza kufanya chochote bila kila mmoja wao. Freddy tayari alikuwa na miaka 6. Wakati huo Dora alikuwa na miaka 4. Wakati fulani huwa najiuliza ikiwa ninyi na mapacha, kwa sababu sielewi ni nini ninyi wawili mnataka. Zawadi ni zile zile kwa Christmas. Michael alisema kipindi kimoja cha Christmas na sikuweza kujiuliza na sikuweza kujizuia kucheka. Nilicheka tu. Bila shaka sisi ni
Sisi Dora. Fredi aliuliza na Dora akaitika kwa kichwa akisema kwamba walikuwa mapacha. Tuliangua kicheko. Nilikuwa nikicheka si tu kwa sababu ya yale waliosema, bali kwa sababu nilipotazama familia nilionayo sasa, nilithubutu kusema sasa nina nyumba. Nyumba ambayo sikuweza kujenga hapo awali, sasa ninayo. Chini ya vidole vyangu watoto wazuri wa ajabu na mume kamili. Nini kingine ambacho mwanamke angetamani kama sio nyumba yenye furaha? Unaweza kuita nyumba tamu ya nyumbani. Ndani yake nilijua basi Italia tena, kwa sababu familia yangu ilikuwa hapa na wangeishi kwa furaha baada ya misukosuko na shida. Hayo ndio alikuwa maisha yangu. Furaha ilitawala kupita kiasi. Naamini kuna kitu umejifunza kwenye simulizi hii. Kuna somo umelipata. Kwenye kucheka tumecheka, kwenye kusikitika tumesikitika, hata kwenye kushangaa tumeshangaa pamoja. Usisahau tu, msimuliaji wako naitwa Karen Steve, ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Mimi na wewe tukutane kwenye simulizi nyingine tena. Bye.